mpaka tutatue shida hilo liko katika Turkana University. Na tusichukue mwaka moja, tusichukue miaka mbili, tusichukue miaka tatu, wamechukua karibu miaka mbili. Kama wanaweza, watatue hiyo shida in 1 month. Hata camping chair ya mafuta, tulifuata hivyo kwa sababu ya kutoa maji. So nafikiri mimi nakubaliana na hayo, na hiyo ndio msimamo wetu. Ama tutafanya yale viongozi wa uasingishu walifanya. Pengine hiyo ndio utasikia. Unajua hii Kenya viongozi hawana masikio. Kila kitu lazima ulazimishe.